ni wazi kuwa gavana Nderito Gachagua yuko kwenye mapambano makali ya kisiasa. Inafuatia hatua ya bunge la kaunti yake ya Nyeri ya kupitisha kura kutokuwa na imani naye siku chache zilizopita. Na sasa hatima yake inajadiliwa katika bunge la Senate kwa mujibu wa kipengee cha 33 ibara ya 3 ya katiba nchi hii. Leo Nderito Gachagua kupitia wakili wake Peter Wanyama amesimama kidete na kupinga madai 17 dhidi yake akisema zoezi la kumuondoa ofisini kupitia kura kutokuwa na imani naye lilifanyika kinyume cha sheria huko Nyeri. That act of asking legal counsel to leave the county assembly on an important impeachment proceedings where he is appearing to represent the governor contradicts the provisions of section 4 of the Fair Administrative Action Act, which is very express that you shall be entitled to legal representation. Moja kati ya madai ya wawakilishi wa wadi huko Nyeri dhidi ya gavana wao ni kuhusiana na swala zima la utoaji zabuni, ambapo Gachagua anatuhumiwa kukiuka sheria katika swala hilo na hata wakati mwingine kutumia njia za ufisadi. Kuhusiana na hilo, wakili wa gavana wa Nyeri anasema wawakilishi hawa wa wadi ni wahanga wa mabadiliko yaliyoletwa na mteja wake na hatua yao ya kumuuzulu ni ulipizaji kisasi. What actually happens is that most of these works are awarded by the MCAs. Akiwa na ari kubwa ya kujinasua kwenye kinamasi cha kisiasa, Nderito Gachagua amewaita mashahidi kadhaa mbele ya bunge la Senate, akiwemo mkaguzi mkuu wa mahesabu ya umma Edward Ouko, mdhibiti wa bajeti pamoja na mkuu wa masuala ya fedha katika kaunti ya Nyeri, ambao wote wamekanusha madai ya utumizi mbaya wa fedha yanayomkabili gavana huyo. Hata hivyo, Gachagua amezuiwa kuwasilisha ushahidi mpya, kwani imeamuliwa kuwa hatua hiyo imekuja kwa kuchelewa na huende kavuruga mchakato unaoendelea. An additional inclusion of evidence at this stage would be very prejudicial to the county assembly, having already completed our presentation. Ni katika majengo haya ya bunge ambapo hatma ya gavana Nderito Gachagua imekuwa ikijadiliwa, na hii inafuatia hatua ya bunge la kaunti huko Nyeri kupitisha mswada wa kutokuwa na imani na yeye. Sasa endapo bunge la Senate litapitisha kumuondoa Gachagua au la, na nini kitakachofuata ni swala linalosubiriwa na wengi. Salim Swale, Citizen Nipashe, kutoka majengo ya bunge, Nairobi.